Msichana ambaye unayemtongoza kwa saa hii, sijui kama una mtu ama una. Anaweza kuwa naye. Una ukiwa 21 uka allowed kuwa na mtu? Eh, hey, it's 18 and above, you can have a girlfriend. Ako hey, ako na umri ngapi? Ako 19. 20. Ako 20. Ako 20. Eh. Hey. Uko sure kuna wewe pekee kama kuna mtu mzee zaidi yako? Ako kwa sponsor sisi nikasema, hey. According to I am confident. I am my confidence is it's in her. Hey, your confidence iko ndani yake. Patia huyu mic. Si una date? Uko na girlfriend? Kwa sababu miaka yako na inakubali au sio? Sasa tuseme hii miaka yako imekubali uko na girlfriend. Girlfriend uko naye ndio hiyo dichipole anauliza. Uko sure mko na yeye peke yake ama kuna mwingine? To me haikuhusu. Hata akiwa na 20 hiyo si shughuli. Hii shughuli ni wewe peke yako.